Oya mwanangu, mi bila kupoteza muda bwana, hii unaifahamu hii. Maana wewe ni mshamba kisenge, sipata kuona watu ambao hawajui mambo kama wewe. Mimi ni mshamba ucha ako mwanangu. Hii unaifahamu hii. Oya mwanangu, si ndumba hii mwanangu. Oya, hili ni vumbi la Mkongo. Unaifahamu hii vumbi la Mkongo? Ah, it's not... Ile oh, demu sehemu ndio unampakia Mkongo, ndio ile ya kupigia ya kutombea. Oya, hii unamimina kwenye kichwa mzee. Unapiga show kama kubabake kama simba. Sasa tulia. Nitakuelezea kuhusu hii ndumba baadaye. Akumalaki mwanangu, wewe ni mchawi sana mwanangu. Sasa tulia. Sawa mwanangu, mpaka mika. Nimekaa, nimefuatilia mwanangu yule manzi, nimejua hadi anapoishi. Address na kila kitu, alafu kuma mamake. Oh, yule manzi kaka yake anamiliki bonge la yadi la magari babu. Ah, sinaambii mwanangu. Oya, kaka yake mwanangu magari ya kifahari, sijui kufix magari, kurent magari, kuuza kila kitu babu. Oya, yule, in short yule manzi yuko sawa yani. Yule manzi yuko sawa. Sasa kuma mamake, kuna scenario mimi nimefikiria. Yadi sania. Kuna mchezo inabidi tuucheze. Yule manzi atafall kwako kwa haraka sana yani. Alafu pili, kuna mwanangu yule, kama nilikupanga yule mwanangu Nigeria wa Parkland. Yeah. Nimeenda kuongea naye juzi. Nimempangilia vizuri na swala la nyumba nisha fix. Sasa wewe msenge. Mwanangu uko fast mwanangu. Oya, microscope. Wewe msenge na vuku brandi, alafu baadaye unapata pata visenti unaanza kunigeuka, watu tutazunguana. Oh, tunajiukana hapa kana sisi tumeanza kulipanga ile pamoja mwanangu. Ai, ina ugeukana kwa sababu ipi ni mimi afu takaofuata si wewe. So umeona hii kitu hii? Yeah. Oh, hii kitu ni very sensitive mzee. Nimeshatumia huu ni mwaka wa 12 mimi natumia hii kitu hii. Oya. Lakini nataka unahakikishie kwamba haitokuwa na side effect. Msije nikapaka kwenye ubao wangu afu mwisho wa siku bohori kaa kama kilungu nikaa nachekesha mwanangu. Ah, wewe ni mshamba nini wewe baba? Kwa hiyo sasa wewe una oi, hii ni miti shamba babu. Hii ngome imetokea Kongo mapolini babu. Hii ni miti shamba, magome ya miti haya. Unapaka kwenye kichwa, baada ya masaa mawili mzee unatulia. Na una uhakika gani kama nikianza kutumia hii ngoma kwenye maisha yangu, sio lazima nitumie madawa ili niweze kukaza mwanamke? Maana yake madawa. Mimi mwanao tunaniona mpaka leo niko fit. Apenyo natumia Mkongo kila wakati. Natumia Mkongo kwa mademo ambao nataka niwapige hela babu. Wewe vipi wewe? Mademo mbona unatoka tupige hela, unapiga hii ngoma, unapiga paka maji yanamwaga babu, anakuwa anakauka, anatoka na mapovu. Emshika kwanza akachupa kati tunavoongea, weka mfukoni. Sio mwenyelewa vizuri. Mwanangu wewe kama kuniua wewe ndugu yangu. Wewe fresh tu, fresh mimi natumia lakini da. Oh, afu hebu mbona unakuwa mshamba babu wewe? Mimi mwenyewe naweza kupiga. Mwenyewe kakausha maji mwanangu bila hata kutumia vumbi. Uwezo kausha maji wale babu, yule manzi mimi na uwezo kausha maji wewe. Weka mfukoni hiyo dawa. Sio mwenyelewa vizuri, weka mfukoni hiyo dawa. Alafu scenario ya kesho kutwa, mimi nitakupangilia namna gani tunaenda kuifanya ile. Yule manzi atakuelewa. Yule manzi atakuelewa. Yule mwanangu wa nyumba mimi nishamfix. Masuala yote yatakayoendelea, mimi nitakuwa nakupangilia mzee. Ila hiyo dawa ile kubwa, nizingatie. Fresh mwanangu, umecheza kama pili. Lazima tupige ile tano. Unakuwa mshamba kwa mama. Sio mshamba, vitu vingine madawa mimi sijui, usimezaliwa kijijini umekulia huko. Mwuzi katemea na mimi afukawa mshamba babu. Oke, okay, tunaanza lini sasa Mchongo? Mimi na kesho narudi hapa nakuja kupangilia mchezo. Ndio mapema basi mwanangu. Maana yake mimi sasa hivi nishachoka kukaa hapa studio kwa mwanangu. Yaani tangu nipe mimi mawazo yako, kwa hiyo mwanangu natamani nianze ku drive huko. Wewe si msenge? Sasa mimi ningekuwa msenge ungekuwa unanipa madawa sasa hivi nikapasue.